hii mambo ya maandamano iko na kisirani yake. Kwa hii Kenya na katiba yetu, it is clear on our president should be elected. It is through a popular vote ya kupigia kura na wa Kenya. Wa Kenya hao wote waliamuka tarehe 9 mwezi wa 8 wakapigia William Ruto kura. Na usipo kubaliana na kura ya wa Kenya, kuna avenue ya kotini. Unaenda Supreme Court, unapeleka kesi yako, kwa Supreme Court inakubali ama inakataa. Raila Amolo Odinga na azimio yao, wakaenda kotini. Kotini wakasema William Ruto is the legitimate president of the Republic of Kenya. Ya tatu ni kupitia bunge. Kule bunge tumeleta bill, agenda ya serikali, tumewaosha. Ile ya juke, ile whitewashing. Wanapata wabunge 30, 50, sisi tukipata wabunge 200. Na kumaanisha kwamba rais wetu William Ruto ako na legitimacy ya wananchi ya Kenya walimpigia kura on 9th of August, ako na legitimacy ya kupitia judiciary, na ako legitimacy na support ya bunge letu la Kenya. Hizi zingine Raila Odinga anafanya na azimio ni ukora na utapeli na anarchy. Anajaribu kuchukua power kwa njia ya backdoor, which we will not accept, and even though it is a work in futility. It cannot work, it has never worked, and it will never work. Sababu ukianza kuongea mambo ya saba saba ya 1990, mimi mbele ya Mungu niko mbele ya kanisa, 1990 si kuwa nimesaliwa. Na mimi ndio hivi, mimi ni mjumbe leo. Na kuna wengine dunia mzima walikuwa hajasaliwa na wanapiga kura. Mambo ya 1990 saba saba, enda weka kwa archives, weka kwa vitabu ya history, tusomange kule, utuambie plan ya Kenya yenye uko nayo. Ukipewa uongozi, what is the plan to move this country ahead and forward? This man and this as new no plan, no agenda, no any clue on where they want to take the country to. Their problem is just the desire to have power for their personal greed and news. Sisi, tunataka kuambia kwamba muna ya sandamana, sisi tunaenda shamba. Lakini ulituri na waziri ya mambo ya agriculture. Dabadali, Biblia nasema kila mtu atafuna ulichopanda. Wenye walipanda sufuria, wafune sufuria. Sisi tulipanda mahindi, tufune mahindi. Lakini usituambia kwamba mahindi ikishaiva tuuze kwa bei ya hasara, ndio kusemekana unga imekuja shilingi 50. Waache hii mahindi ikiiva hata unga ikuwe shilingi 1000. Ndio ile mtu ya sufuria alipe na sufuria yake. Sisi tulipanda, tufune na tukule kenye tulipanda. Na mambo yetu ya buzi iongezwe bei. Mambo yetu ya asali iongezwe bei. Mambo ya ng'ombe yetu iongezwe bei. Mambo ya mahindi iongezwe bei. Ule mtu mwenye kupanda chochote akaramie sufuria yake, akitaka kufa kufa kiandanga. Sababu wewe weka sufuria kidogo uzungue watu, wakati wazema unukulisha, tunakulisha sisi ni wasafi yako. Kwendo. Hata